So hapo Daudi akasema ili create me, uniundie, create me a clean heart, create me a clean heart. Is it a clean heart yenye imesafishwa na sabuni? A clean heart yenye inampendeza Mungu, a clean heart yenye ambayo utendi dhambi, a holy heart, yaani mugule ndane tili. Kwa hiyo anditinye mugule ndane tili li kumi ya itenge ya anditinye mugule ndane tili li inge na kwa Jehova ya anditinye itinye mugule ndane tili li you live according to the word of God. Ndiposa Daudi akasema nini? Create me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me, and make my spirit to be new each and every time. So, tukitaka kuishi katika maisha ya utakatifu, we want God to create us a new heart and put us a new spirit. Yeah? The right spirit. Hata inasema hapa, the right what? Spirit. Kumbe kuna wrong what? Spirit. If there's a right spirit, there's a wrong spirit. Which is this wrong spirit? Tamir miliyan nabalan baita kongru? Or tamir miliyan manata kongru? Tamir miliyan kibatenge? Mau na kwe? Yes. Lakini ya inda na Jehova tamir miliyan ne correct, kunata ne indoyuit, kunata ne toretich, kunata kun gini tesugul, ko warwe gole tengeng ni, ko matengeng ni. Ko tamri miria ne correct, ko tamri miria ne indoul, esabeng. Ako nege redi, amoga ye butai, umekua manga, umekua ta. Ata katika shule, ata katika nyumbani, ata katika juo kikuu, umekua ta. Na kila mtu anaona kweli huyu msichana, huyu ni mfulana ambaye ameokoka kweli. Hakuna mtu atakuletea maneno ya kucheza kucheza hapa. Hakuna mtu ambaye atachezea imani yako kwa sababu umesimama imara katika neno la Mungu. Kwa sababu you have been given the right spirit, and your heart is clean. You are living according to the word of God. You are standing and saying the truth. Hakuna kusema uongo. Sisi ni binadamu wakati mwingine. Sisi ni binadamu. We are not people. Sisi ni wanadamu. Wakati mwingine tunaweza enda mpaka tuseme uongo kidogo. Wacha niseme kwa wale ambao wako chini kidogo. Pa class 1, 2, 3, 4. There. Wale watoto wa class 1, 2, 3, 4. Umewahi kuiba sukari nyumbani? Kisha sukari kwa shio. Oh, kwa shio, kwa shio. Kia mi ingredi la kwa shio. Ama na mga gani? Kia mi ingredi la. Kwa hiyo ito mama kote, kwa hiyo kama mga ingredi la. Ile monge kabisa. Kwanza ane sunyi, maana mungu tanya. Lakini mita kiswondi nileni, kama kirendila. Oki wuche miti nilila. Dani kuleni, aroni chitana kama kirendila. Yuni ukweli. Kaya rangi ya guno. Lakini, la kwe nigi kusimu. Yule mtoto ambaye ameokoka. Yule mtoto ambaye amechua neno la Mungu. Ndiyo anaishi kwa utakatifu na kusema ukweli. Hiyo ndiyo Mungu anataka. Hiyo ndiyo Mungu anataka. So tunataka Mungu atuundie moyo mpya kila na wakati. Hata tukiwa shuleni. Tukiwa standard 7, standard 8, form 1, form 2, up to form 4, up to university. We must learn to say the truth each and every time. So that God can bless us.
so that God can guide us. Hata katika kanisa kama ni tumwono, watu anasema kuna vijana tumwono anasema ukweli na wanasimamia ukweli. Kama ni kamkoe, hata kama ni watoto wa Sunday school, kuna watoto wenye wanasema ukweli na kusimamia ukweli, na kila na wakati watu wanaona Yesu katika maisha ni mwa matendo yake inatirika tu. Matendo yake inafanya nini? Inatirika. Hawa ndio vijana tunahitaji. Tunataka vijana ambao wanasimama. Tunataka vijana ambayo wameundiwa moyo mpya na neno la Mungu limeishi ndani ya ndani yao. Na macho robo test Yesu. Atachi wa jor test. Nani ameiba test shule? Au napewa test ile yenye mwaka jana upishi. Ni mtu tele. Hiyo ni kweli. Angila kwanyo 90%. Na kumbe 60% ilitoka kwa wisi. Ilitoka kwa wisi. Tunataka vijana kama hawa. Hata Mungu anapendeza. Haipendezi. Nataka ufanye kazi yako ambayo unaambia Mungu unisaidie kwa sababu wewe ni mtoto wake. Naambia Mungu unisaidie. Hata kama sijui swali, nipe hekima na busara nipate kujibu swali. Na utaona Mungu kanaleta nasema this is the answer. Na ukipata 60% ya ukweli, hata unapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Amen. That is the truth. That those are the youths we need. Ambayo wanamtumikia Mungu na kusema ukweli. Create me a new heart. Hata ukisoma katika Yeremia, so kumbuka tunaangazia swali letu ni how can a young man keep his way pure? So we need God to create us a new heart and keep us the right spirit. Sio spirit ya uongo, sio spirit ambayo mele tamri miria na wala mbeita. Inge lechute na siye tamri miria na wala mbeita. Si mwa ila mbeita. Kwa chute na tamri miria. Nipa chorse. Si chorse inge la. Sino? Kati sara wa spirit isa ni. Kima cha kwa chute na tamri miria na wala manda. Nia higi na wala man. Tamri miria na wala pawar ngate na kara kara. Tamri miria na wala beru uto. Iye ndi tunaitaji katika vijana yetu. Bwana asifiwe. Amen. So ili vijana wapate kusimama katika kanisa, kujitoamrimiria. Wapa, let the right spirit enter them. The right spirit that they are able, which shows that they are able to stand in the word of God. Hata huyo Yeremia, utasoma tu Isaiah sore. Isaiah 52 verse 11. We learn there the importance of being clean before God. Hapo tunaona usuri, usuri ya kuwa takatifu, kuwa pure, kuwa takatifu, kitirilite ndaita hapo Jehova. Tunaona kuna uzuri, to be pure before God, that is Isaiah 52:11. Isaiah 52:11. Soma. Isaiah 52:11 inasema, kwa hivyo mnaposikia hata siku nyingine kuna mkutano ya vijana, mlete Bible, mlete notebook, so that tutakuwa tukienda pamoja. Ili unapoenda nyumbani, unaenda soma saidi. Haya, inasema nini 52:11 inasema, Depart you, go out from thence, touch no unclean thing. Touch no unclean what? Thing. Usikuse, anasema ondoka hapo. Usikuse kitu kisicho, ama usikuse kitu ambacho ni chafu. Kitu gani ni chafu?
Mtatuambia ni kitu gani eh? Call you out of the midst of her, be clean, upe ya the presence of the Lord. Yani usikuse kitu kisicho kichafu. Ukitaka kuwa mtakatifu mbele za Mungu, if you want to live a pure life, don't touch any unclean thing. Kitu gani ambayo hayastahili ukuse ukiwa kijana? Hata yes, ukigana kigana na wengine, nyingine utaheshimu wazazi, another one kuiba, kuna mwingine ndio amesema kuiba, kuna nyingine hiyo tu, matusi, kusema maneno ambayo hayastahili, si namna hiyo, unclean things, hata kufanya usinzi, is that clean? Haya, ukisoma katika kitabu cha Wakalatia Galatians 5 verse 19, tunasoma hapa pale